Genra s-a basit acum Națanu. Lăgea Diwani. Zabaki Baba, uchomolawa baba swa. Lishen himbe, zivirao shtwani hangu ni urakonte. Njema au mbinzozi au ari ari. Ishia tu mjoro wangu beoto kife. Mana wami jiliangu na bas. Tumfano achaki alandra na tembo furgas ba. No meseye gas na wabish. Zos vira onziju ziswone zahaya. Mtit kasim stay himbole. Ata himrongo za waisputu mafupamale. Afayani madhabi ya shaf. Maskin was, molar fukishe. Betongo za shinamna. Baisi srafisa orde wantu baba walola nao. Wale kawaele wata. Itafsiri ya ajali ya pumbu shinana. Master hajatela. Dunia lale wadhabu ya ruata kaftela. Esa stupu mpaka mwarwa ya lala makoni tamakaftena. Njema umbika tujwa tena. Uandika tujwa tena. Uhimidia kaftena. Kaftena, tumambenuma kaftena. Shapitri afili, fardini vinge baiza ichi gorji. Yani, mwenza atala. Masera kirofa ties kagala hasara. Karisna tena. Sbabu robo mbili wa isputu huwa. Au pata hasara. Alijua jema zao. Waingalia isha tonga. Kotizi ya shimshim naka. Dunia li nyani sara shidani. Maeshari aishio ya mahibuni. Dunia li nyani sara shidani. Shari ya ishiyo ya mahibuni. Mastaha liatala. Dunia lale wadhabu ya ruata kaftena. Esa stupu mpaka mwarwahi ya lala makoni tama kaftena. Njema umbika tujwa tena. Uandika tujwa tena. Uhimi